akiwa saidia mwenye pesa yake mwenye kumi mwenye dala nisaidia baba mtabarikiwa. Nisaidia leo sina unga leo. Na nimekuja tu mbona unga leo. Timu ni nzuri ni asili. Nisaidia mali. Na pesa kule acha na ndani. Nisaidia kama una pesa. Nisaidia. Hey mzee lakini acha tumwekee tuone. Bari yako. Mungaze. Saidi. Florida ni huko, yani kama vile Kuja hapa rudi penye ulikuwa. Sasa hii pesa nimekupa nitatoa hapo chenji. Sasa mzee sio unataka usaidizi tumekupatia hata chenji ya nini chukua tumekupatia tu hiyo. Anasema nitatoa hapo chenji. Unajua vile duka huku kwetu huwa tunatumia coins. Sio unaona yenzini anakuwa kama nitatoa hapo chenji. Tumempa pesa angalau alalamika. Hapo na shida huyu mzee. Nitatoa hapo chenji. What are you saying? What is he saying? He menda.